hana cheo mwarabu kwa asiye kuwa mwarabu isipokuwa kwa takwa. Qala Allahu tabaraka wa taala fi suratul hujurat, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila limadha lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Hii ni aya katika suratul hujurat sura nambari 49. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu, hakika mimi nimekuumbeni nyote kutokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja. Kulluna abna'u Adamu wa Hawa, sote ni watoto wa Adamu na Hawa. Anasema nimekugaweni mataifa mengi na makabila mengi ili mpate kujuana, lakini mbora kati yenu kuliko wenziwe, atqakum, ni yule mcha Mungu wenu zaidi. Wakala alayhi salatu wassalam, ya ayuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turab laysa li arabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bitakwa. Mtume amesema, enyi watu, hakika mola wenu ni mmoja na baba yenu ni mmoja, nyote mmetokana na Adam na Adam katoka katika udongo. Hana cheo mwarabu kwa mtu mwingine isipokuwa kwa ucha Mungu tu basi. Hadhihi al-ayatu sharifa indallat ala shay inma tadullu ala musawati al-insani. Aya hii kama inafahamisha kitu, inafahamisha usawa wa kibinadamu. Mabwana, sote tuko sawa kwenye wanadamu wetu. Ndio utaona kila mmoja anastahili kuheshimiwa, kila mmoja anastahili kuenziwa, anastahili kutukuzwa, hakuna mtu anayefaa kudharauliwa kwa mujibu wa aya hii. Lakini ajabu iliyopatikana hapa mlipokaa hapa, wa ana aarifu dhalik, kila mmoja anahisia yake ya jambo alilonalo. Kuna mtu anahisia yeye ana cheo kwa sababu ana mali, anajua sasa mimi sio sawa na hawa kwa sababu mimi nina mali. Mwingine anahisi utukufu kwa cheo chake, mimi nina madaraka kuliko hawa. Mwingine hana mali wala hana madaraka, ana afya tu, ana maguvu mwilini, sema mimi nina nguvu kuliko watu wote hapa, na kama watanichokoza watu wa mimi mmoja nitawaangusha watu wote wa peke yangu. Kuna mtu ana hisia hiyo, na kutoka kwenye hisia hizo ndiko kunapozaliwa maradhi ya kibri, kule kuhisi cheo, kuhisi mamlaka, kuhisi afya, wa hakadha yatawalladu min tilka al-umur al-kibru. Ndiyo kunazaliwa kiburi. Kiburi cha mwanadamu hakipatikani mpaka awe ana jambo analihisi. Walakad kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama, la yadukhulu aljannata man kana fi kalbihi mithqalu dharratin min alkibri. Hato ingia peponi mtu yoyote ambaye ana chembe ndogo moyoni kwake ya kibri. Ukienda Makka, karamaha Allah, ukifika Makka ndiko utakwenda jifunza usawa wa kibinadamu. Wanadamu wote kutoka ulimwengu mzima watavaa mavazi ya aina moja. Utaona watu wote wamevaa aina moja, watatenda matendo ya aina moja, watalala sehemu zao moja. Utaona ajabu kubwa sana. Siku ya mwezi nane ya umutaruya, siku ya mwezi nane ndio siku ya kunuia hija, na najua mmeshaelezwa hivyo. Mkisha nuia hija pale Makka, ni msafara kutoka Makka ila wadi Mina, kuelekea katika viwanja vya Mina. Ndugu Islam, kule Mina mahujaji wote wanaishi kwenye mahema. Mahujaji wote kutoka dunia nzima watakaa kwenye khiyam mule kwenye mahema. Na kwenye mahema yale hakuna vitanda, kuna vigodoro. Na muadhamu ya hivyo vigodoro, utakiona kigodoro hata mbavu zako zinakuwa ni kubwa, maana unatarajia muda wote ufike chini. Na wote watalala hivyo. Uliye safiri naye kutoka Tanzania, awe atakavyokuwa, atalala kwenye hema na atalala kwenye kigodoro. Hakadha, baada ya kwenda kutoka Mina, tutakwenda zetu Arafa, yaumu Arafa, yaumu tasi min dhilhijja, tutakwenda Arafati. Ya subhanallah, tukifika kule Arafa, sote ni madhalili baina yada illahi subhanahu wa ta'ala. Kulluna adhilla, laisa minna sharif, nakifu baina yadai maulana adhilla. Tutasimama sote wanyonge mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Utaona kuna mtu anaomba dua, mwingine analia, watu wanalia kujuta kwenye dhambi zao, wanakiri dhambi mbele ya Mungu.
Ya Rab, nimekuja hapa, mimi nimefanya kwenye maisha yangu uzinifu mwingi sana, nimeshafanya uzinzi mpaka mie najiogopa, nimekuja kwako Mola wangu. Analia mtu, mke anasema Mwenyezi Mungu nimekuja hapa, ana katil, nimeua watu wengi, ya Rab, ana sarik, ana dhalim, ana kadha wakidha wakadha. Wanakiri pale watu wote namna moja, hakuna mtukufu pale Arafati, hakuna mtukufu hata mmoja, watu wanakulilia katika dhambi zao. Na kwa sababu hii ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju arafa, alhajju arafa, fakaanna arafata wukufu bi arafa ruknun matinun min arkani alhajji, ndio nguzo kubwa katika nguzo za hija ni Arafa. Utaona pale Arafa watu wote sawa. Na hapa liko jambo niliwekea taaliki, nilizindua kidogo. Mabwana, mkifika Arafa mtoe heshima yenu sana pale Arafa. Pale ni ukumbi wa mkutano, mkutano mkuu wa mwaka kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Amepanga Mungu kikao chake na waja wake kikuu cha mwaka kiwe pale Arafa. Lazima pale Arafa uende na ajenda. Kila kikao kina ajenda zake. Usiende Arafa huna ajenda, huna cha kusema. Ujue na kwenda Arafa kumwambia Mungu kadha kadha, kwa sababu atakusubiri Arafa. Na tumeambiwa waziwazi, idha kana yaumu arafata yanzilu rabbuna ila samai dunia, ikifika siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Mola wetu anashuka mpaka kwenye uwingu wa dunia. Yanzilu nuzula ni yaliku bidhatihi al-a'la laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Anashuka Mungu anavyojua mwenyewe anashukaje. Usianze kutafikra shaitania, kaifa yanzilu, min aina huwa yakhruju. La. Anashuka nuzulan yaliku bijalali. Anashuka anavyojua mwenyewe. Uwe nazo ajenda ndugu Muislamu. Anakuja Mungu kukusikiliza. Una madhambi mengi, yataje pale, mwambie Mungu nisamee madhambi haya. Mwambie Mwenyezi Mungu pale Arafa. Umwambie ya Rabbi, in azamta an tu'adhibani fakhran faman ana. Mungu, kama unataka uniadhibu ili upate fahari, kwani mimi ndio nani? Wa in rumta an ta'fu anni fashanuka hakadha. Lakini ukitaka Mungu kunisamehe, hizi ndio kazi zako. Wewe kunisamehe mimi ndio shughuli zako. Lakini kama utaniadhibu mimi kwa ajili ya kupata fahari, kwani mimi nani Mola wangu? Uwe na mipango ya kuongea na Mwenyezi Mungu siku ya Arafa. Na Mungu anakungoja kupokea haja zako, na wallahi atakupa, atakupa haja zako pale Arafa. Musawatu linsania. Ukitoka zako Arafa, Allah ametuambia fa iza afaztum min arafatin fadhkurullaha inda almash'aril haram walmash'arul haram muzdalifa. Mkitoka zenu Arafa, nendeni mkamtaje Mungu mahala panaitwa mash'arul haram, na mash'aril haram ni Muzdalifa. Hapo Muzdalifa utauona usawa wa kibinadamu. Muzdalifa utajua watu wote sawa. Muzdalifa hakuna sehemu ambayo imekaa ovyo kwenye ibada ya kama Muzdalifa. Muzdalifa Maka mtakaa hotelini, na wengine mtakaa hoteli nzuri tu, kwa sababu mufti anasimamia jambo hili vizuri. Mtakaa namna nzuri sana, walhamdulillah, Mwenyezi Mungu amhifadhi mufti wetu, amina ya rabbi. Mtatoka mahotelini siku ile ya tarwia, mtakwenda Mina kwenye mahema. Kule mahema ya Mina afadhali mko kwenye mahema. Na mkienda Arafa siku ya mwezi tisa mtakaa kwenye mahema. Lakini mkitoka Arafa ile magharibi, baada ghurubi shams, mnakwenda zenu Muzdalifa. Waislamu wenzangu, Muzdalifa hakuna hema, wala Muzdalifa hakuna godoro. Muzdalifa watu wote ni kulala chini. Viko vibusati, wakati fulani kuna vibusati vya ajabu kabisa, yani kijimkeka ambacho mwili wako pia mnene. Utapewa kijamvi, kile kijamvi mwili wako pia mnene, itabidi sehemu ya mwili wako ingine iwe chini. Utalala hapo, wafalme wanalala hapo, maraisi wanalala, yani wewe na raisi mtalala chini. Na mimi kwa macho yangu, hija ya mwisho 2018, unafahamu, 19 kabla ya kuzuiwa na masala ya corona, afana Allahul karim min hadhihi al-afat, 2019 Muzdalifa, mimi nimelala jirani na raisi wa Ivory Coast anaitwa Alassane Ouattara. Tumelala jirani na amewakataza hata walinzi kumlinda, ambaye msililinde hapa. Hapa mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalala chini rais wa nchi ana koroma. Nikakaa nikasema, "Ala, hivi kumbe hapa mimi na huyu sawa. Mimi na rais tumelingana hapa."
kalala mgongo wazi, rais wa nchi kwenye kibusati, walinzi wamekaa kule. Nikasema alhamdulillah, na mimi na rais tumelingana leo maskini. Rais wala hakunizidi kitu hapa, mimi na rais wote wanyonge tu hapa. Kule unapata faida ya kusoma usawa wa kibinadamu, na kwa maana hiyo ukitoka Maka uwe umeshaelimika, ukirudi kwenu usimdharau mtu, ukirudi kwenu usiwe kibri na binadamu wenzako. Ukirudi, inna Allah la yuhibbu almutakabbirin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kibri. Kiburi kinamalizwa na ibada ya hija, ni katika fadhila hiyo, kwa sababu utausoma usawa wa kibinadamu. Utajua wewe na jirani yako asiyokuwa na kitu ni sawa, wewe na mwenyekiti wako wa mtaa ni sawa, wewe na rais wa nchi ni sawa. Fadhila kwa Mungu ni ucha Mungu. Aliyekushinda kwa ucha Mungu ndo kakushinda kwenye yote, lakini mengine haya. Yakulu sahabi aljalil Hasan ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu warda, annasu kulluhum min jihati at-taswiri abna'u abuhumu adamu wal ummu hawa'u fa in yakun lahum shay'un fi aslihim yatafakharuna bihi fattinu wal ma'u. Watu wote kuhusiana na walivyoumbwa, watu wote ni ndugu, wote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Abuhum Adam wal ummu Hawa, baba yao ni Adam na mama yao ni Hawa. Sasa kukitokea jambo la nje na asili yao, kapata mtu jambo liko nje na asili yake, cheo, mali, watoto wengi, nguvu, yatafakharuna bihi, utaona wanajifakharisha kwa hayo. Lakini mal hakika, al hakika tufatinu wal ma'u, watu ni udongo na maji. Elimu hii ni fadhila ya hija, utaipata kuisoma kule, na Mungu anakupeleka huko uende mpaka Muzdalifa, ili ukirudi umeusafisha moyo wako na kibri. Unarudi huna kibri kabisa, unamuona mwenzako ana fadhila kuliko wewe. Na ndio Uislamu na ndio uwanadamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, tawadhau yarfa'ukumullah, jishusheni atakupandisheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Man tawadhaa rafa'ahu Allahu ta'ala, wa man tarafa'a wadha'ahu Allahu ta'ala. Aliyejishusha Mwenyezi Mungu anampandisha daraja yake, na anayejikweza Mungu humporomosha daraja yake. Ibada ya hija, fadhila yake ya tatu ni kujifunza usawa wetu, na kwa hiyo uache kuwa na kibri. Fadhila namba tano ya ibada ya hija, fadhila namba tano ya ibada ya hija, yuha lahiba, ni kukithiri baraka kwenye nchi wanaporejea mahujaji. Kala al-imamu Sufyanu Thawri rahimahullahu ta'ala, idha wati al-hujjaju fi baladi ma fa innahu takthuru barakatuha. Mahujaji wakikanyaga ardhi yoyote, wakishatua mahujaji pale, baraka ya nchi ile inakithiri kuwa kubwa. Nchi inabarikiwa kwa mahujaji kurudi. Wallahi al-azim, siku mtakaporudi huko, nyinyi mtakuwa ni sababu ya baraka ya nchi yetu kuongezeka. Na mara nyingine ndio tunatuhumu sisi, pengine dhiki zinakuwa nyingi kwenye miji yetu baada ya watu kudharau ibada ya hija. Ikiwa hija imeheshimiwa na watu wakaitekeleza, siku wakirudi nchi yao inapata baraka, nafsi ya kuikanyaga nchi inabarikiwa sana. Kwa hiyo tutapata faida namba tano ya nchi yetu kubarikiwa tutakaporudi. Fadhila namba sita, alfadhlu sadis, fadhila ya sita ya ibada ya hija, ghufranu dhunub. Ghufranu lidhunub ni kufutiwa madhambi. Hujaji anafaidika kufutwa dhambi zake, dhambi zake zote zinafutwa, anarudi kutoka hija akiwa safi kabisa mtu huyo, madhambi hana tena, na Mungu amlinde akija asije kuchukua mengine. Waislamu mkirudi, mtarudi mko safi kabisa, na mie ni mwenzenu katika wanaokwenda. Kwa hiyo tutarudi sisi hatuna dhambi, Mungu kaahidi hivyo bilisani nabii al-karim alayhi salatu wassalam. Tukitoka kule hatuna dhambi hata hii hata moja. Atuwezeshe Mungu tukirudi tusichume zingine, tubaki swafi, ibakie mauti ndio yanakinga baina yetu na kifo. Binadamu akae, kinachomzuia pepo ni kifo chake, sio kukusanya. Unakumbuka umezaliwa swafi bwana, umezaliwa huna dhambi yoyote. Walana fakullu kadhunubun, sasa hivi wewe wote umejaa madhambi. Nikupeni habari sio nzuri kidogo, madhambi alionayo mtu hapa, nyie na mimi sote ni wakosefu tu,
Hakuna asiyekuwa mkosefu hapa. Yakulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, kullu ibn Adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wanadamu wote ni wakosefu. Hakuna asiyekuwa mkosefu, lakini wakosefu bora ni wale wanarudi kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Wale ni wakoseaji bora. Sasa kuna watu hapa, yale madhambi yaliyonayo ambayo kashayachuma mpaka leo, kama yanageuzwa yale madhambi yake wakawa watu, yani kila dhambi yako moja akafanywa kuwa mwanadamu, halafu hao watu ambao ndio dhambi zako wakaambiwa wajipange nyuma yako, watafika wapi? Utakuwa na mstari wa watu unafika wapi? Kuna mtu anapanga watu mpaka Marekani hapa. Yaani hao madhambi yake nyuma yake kama ni wanadamu wanafika Marekani mpaka Ukraine kule wote hayo. Ndio hali yetu ndugu Waislamu. Ukienda kuhiji hurudi na mtu hata huyo. Hao watu ambao ndio madhambi yako wote unawaacha huko. Hurudi na kitu. Hii ni faida kubwa sana kwa sababu madhambi ni mzigo, ukifika nayo kwa Mungu umekwisha. Ukifika na madhambi mbele ya Allah ndio umeharibikiwa. Someni aya katika sura Taha. Yakulu al-Mawla tabaraka wa ta'ala, man ata rabbahu, man ya'ti rabbahu mujrima, fa inna lahu nara jahannam, la yamutu fiha wala yahya. Subhanallah. Anasema Mola wetu, man ya'ti rabbahu mujrima, yoyote atakaye muendea Mola wake hali ya kuwa muovu, ana madhambi. Isma'u ya ikhwa, wastaikidhu, wakudhu hathihi lmakala, wala tanamu naumata ahli lkaf. Entabihu ya umata Muhammad. Atakaye muendea Mola wake siku ya kiyama na madhambi. Alibaratu huna shartia, waladatu man, man yati rabbahu mujrima. Atakaye muendea Mola wake ana mzigo wa madhambi siku ya kiyama. Fa inna lahu nara jahannam, la yamutu fiha wala yahya. Huyo atawekwa kwenye moto wa jahannam, na kwenye huo moto atakuwa na uhai usiofasirika, uhai usiokuwa na tafsiri, kwa sababu kanuni zinasema bidhiddil ashiya tatamayazul ashiya, kinyume cha mambo ndio hujulikana mengine. Allah ameweka mambo tofauti ili mengine yafahamike. Mnanielewa ninavyosema? Qala ahlul ilmi fi qawaninihim kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, wan nahyu an shay'in amrun bi dhiddihi wal amru bi shay'in nahyun an dhiddihi. Ukiamrishwa kitu umekatazwa kinyume chake, na ukikatazwa kitu ndo umeamrishwa kinyume chake. Na nifahamu, atakaye muendea Mola wake ana mzigo wa madhambi. Fa inna lahu nara jahannam, atakwenda tiwa katika moto wa jahannam. Sasa umo motoni, la yamutu fiha wala yahya, motoni hatokuwa hai wala hatokuwa hatokufa. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndugu Muislamu na hujaji mwenzangu, nataka unitafsirie wewe leo, ikiwa mtu hajafa wa fi nafsi alwaqti hayuko hai, anaitwa nani? Niambieni nyie, huyo mtu anaitwa nani? Maana leo wewe uko hai ni kwa kuwa hujafa, na ukifa hutoitwa hai, sio? Bidhiddi al-ashiya tatamayazu al-ashiya. Sasa motoni kuna uhai hauna maelezo. Yani motoni mtu hajafa na wakati huo huo hayuko hai. Niambieni nyinyi hapa, ikiwa mtu hajakufa na hapo hapo hayuko hai, huyo anaitwa nani? Jina lake nani huyo? Namba? Alaka al-Fadhil anasema hana jina huyo mtu. Hayatun ghairu mufassal. Watu wa Tanga wanamuita si hayati si mamati. Umesikia maneno hayo? Si hayati si mamati, ma hadha alladhi yani hadha, yani mtu hayuko hai na hajafa. Lile jina la mtu wa motoni peke yake ni adhabu. Hivyo unavoitwa motoni pia ni adhabu. Atakaye muendea Mola wake na madhambi ataingizwa motoni na hatokufa wala hatokuwa hai. Lakini upande wa pili, wa man yatihi mu'mina, man yatihi mu'mina kad amila salihat fa ulaika lahumud darajatul ula, jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar wa zalika jazaa'u man tazakka. Mungu anatuambia atakaye muendea Mola wake hali ya kuwa na iman na alitenda matendo ya khairi, hao ndo watu watapata daraja za juu. Ukisikia daraja za juu usifikirie flyover au magorofa ya Kariakoo. Daraja za juu uzijue, jannatu adnin, daraja za juu ni peponi.
pepo ya ukazi. Tajiri min tahtiha al-anhar, inapita chini ya hiyo pepo mito. Wadhalika jazaa uman tazaka, hayo ni malipo ya mtu alojisafisha na machafu, alousafisha moyo wake. Faida ya sita ya ibada ya hija ni kurudi huna mzigo wa madhambi, yani ikhtisaran shadidan, kama utatoka Maka dhambi zako zishafutwa, na ndo ahadi iliyowekwa na Mtume Muhammad, ikiwa unakufa baada tu ya hija, fa anta min alfaizin, umeshasalimika kuingia peponi. Hasa niwaulize, unaonaje mahujaji wa wenzangu hapa, tukitoka Maka tutufe, unaonaje? Nao asalukum swala. Ni nani na nani hapa? Law rajana min Makka ila baladina thumma namutu kaifa yakunu nam. Ma sha Allah. Tamam. Alhamdulillah. Yakul mudiru na tamam walhamdulillah. Unafahamu? Hadha fi ba'd hadha husn khatima. Aywa. Ma fi ba'd hadha husn khatima. Ma fish. Khalas kida la ismi ma fish. Wallahi alazim. Ummu. Wallahi alazim. Bas bi shart. Aywa. Usikia maneno haya? Mudiri anasema kuna mwisho gani mwingine mwema baada ya huo? Yaani kama unarudi Maka umesafisha dhambi kisha ukafa safi, hivi una mwisho mwema zaidi ya huo tena? Hakuna mwisho. Sasa ndo nawaulizeni na mnijibu kwa moyo, sio kwa ulimi. Nijibuni kutoka rohoni huku. Tukirudi Maka, tukifika tu airport tufe pale pale, mnasemaje? Nani yuko tayari hapa? Naiona mikono kama hainuki vizuri, vipi hapa? Sallu ala nabi. Sa'altuhu man minhu an tibi nafsi idha ma wasala bil Makkah wa wasala fi matar baladi thumma yamutu fil hal man al-awwal qalu innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hija hiyo. Na hapa nikupeni furaha kidogo mahujaji wenzangu, ni kisa tunawake ya fisuri. Kule Syria kulitokea kisa, wazazi fulani wawili walifiwa na mtoto wao. Mtoto wao mpenzi, na mtoto ndo huyo huyo mmoja, hawana mtoto mwingine. Joto la kufiwa na mtoto wao likawa kubwa sana. Wakalia, huzuni imewaenea. Katika kilio chao wakafika kusema, bora ingelikuwa huyu Mungu akatuchukua sisi akamwacha mtoto wetu. Wamefika kusema hayo. Mwanachuoni mmoja kule Suri akawasikia. Akawauliza, hakum ma taquluna am antum min al-la'ibin? Hivi mnasema kweli au mnacheza? Kweli mko tayari nyinyi mngekufa mtoto wenu akabaki? Wakasema, naam, tumeridhia hilo. Akawauliza, ikitokea kweli pakafanywa maarifa na hikima yoyote, mtoto wenu akarudi kuwa hai kwa sharti la nyie kufa, mnasemaje? Sema, tuko tayari sisi. Tuko tayari kama kweli mtoto wetu atarudi sie tufe, tumeridhia. Akawaambia, ni kweli maneno hayo? Wakamwambia, naam. Akawaambia, nijieni siku ya Ijumaa. Tuni yaumal jumaati ma'adik. Chukueni kuku jogoo mzuri, njoni naye siku ya Ijumaa hapa. Siku hiyo mtoto wenu atarudi na nyie mtakufa siku hiyo. Mko tayari? Wakasema, naam. Siku ya Ijumaa wamekuja. Ala udhui hima. Walipofika yule mwanachuoni ana hikma, na ilmu ni hikma, kuwaleta watu kwenye mstari. Akawapanga wale watu, mtu na mkewe, panganeni, simameni mtizamane. Wakasimama wakatazamana. Akawaambia, mimi ninainama kumchinja huyu jogoo huyu. Nikimchinja kutatokea kitu kinaitwa harakatul madhbuhi. Harakatul madhbuhi. Atapaparika huyu jogoo baada ya kuchinjwa. Upande atakao tulia, huyo ndio atakufa mwanzo huyo. Yaani atakako tulia jogoo ndio mfaji wa kwanza. Mko tayari? Kanu, naam. Sheikh anasema, fa huwaitu ala shafiri halqiddiq. Nikaporomoka na mchinja yule jogoo. Nikamchinja yule jogoo, nikabagua kichwa na mwili wake. Akaanza jogoo kupaparika. Wale watu wanamtizama kwa makini yule jogoo. Anapaparika. Baadaye ameonekana anakwenda kutaka kupoa kwenye miguu ya yule mume. Akamtia teke moja kumsukuma kwa mkewe. Akampiga teke kwenda kwa mkewe. Na yule mke alipoona balaa, naye akamtia teke kuja kwa mmewe. Wakapigiana mpira yule jogoo.
mara ya mwisho mume akaona isiwe tabu, akamtia teke kwenda pembeni huko. Kwa hiyo akenda akafa pembeni, kumbe walikuwa waongo, hawakuwa wakweli wale. Na nyie nawaulizeni, mkitoka Maka mkirudi mkafa pale airport, mko tayari? Nyie sio kama wale wa Syria, mmesema kutoka moyoni. Mwenyezi Mungu akubarikieni sana. Faida namba saba, faida namba saba ya ibada ya hija, alfadhlu sabi'i. Faida ya saba ibada ya hija ni zawadi ya msamaha kwa ndugu wote wa karibu na Waislamu wengine ambao hawakwenda hija, na wao wanachukua zawadi. Zawadi yenyewe ni msamaha. Yani anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yakulu Allahu tabaraka wa ta'ala lilhaj, mtume anamwambia hujaji, kad ghafartu laka wa liman istaghfarta lahu. Inna Allaha yaghfiru lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaju. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe hujaji, anamsamehe na aliyeombewa msamaha na hujaji. Yani wewe unakuwa ushapita, halafu umekuwa na mfadhili wa wengine. Ofa. Umepata ofa. Wewe umevuka tayari, lakini unaruhusiwa ubebe na wenzio. Kila utakayemwambia Mungu na kuomba msamehe na huyu, huyo naye anasamehewa. Umeonaje ibada hiyo? Huku kabla ya Maka hali zetu vipi? Istighfari zetu za huku, Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala amesema baadhi ya istighfari zetu huku ni madhambi. Amemwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nastaghfiruka wa in kana ba'du istighfarina ithman fa inna nastaghfiru. Mwenyezi Mungu tunakuomba msamaha. Ingawa baadhi ya maombi yetu ya msamaha ni madhambi pia, lakini hatuna pa kwenda. La malja'a wala manja min Allah illa ilayhi. Hakuna pa kuokokea kutoka kwa Mungu ila kurudi kwa Mungu. Sasa kuna baadhi ya msamaha, mkisema astaghfirullah na madhambi unapata. Hiyo astaghfirullah yako. Faala sabili mithali, ukiwa na mtoto wako, laka walad, una mtoto wako nyumbani, amekuja wakati wa dhuhuri kama huu, akakutukana matusi, akakutukana sana, wala tastaghribu. Sasa hivi kuna watoto wanawatukana wazazi wao, wala si jambo geni kabisa. Akaja mwanao akakutukana adhuhuri, ukakasirika. Baada ya muda mfupi akarudi, baba, nimekuja na kuomba nisamehe, mimi ni mwanao, mimi ni kipande cha nyama yako, na sisi watoto kwa wazazi hatukui, nisamehe babangu. Ikakupata huruma, ukamsamehe yule mtoto. Saa tisa akarudi tena, we baba, muhuni mkubwa, sijapata kuona muhuni kuliko wewe. Akakutukana tena saa tisa hii. Akenda zake, akarudi kukuomba msamaha, na wewe ukamsamehe. Baada ya alasiri saa kumi na nusu akarudi tena, we baba mpuuzi mkubwa wewe, utamsamehe mtoto huyu? Naambieni nyie, unamsamehe tena huyu? Muombee msamaha na wazazi wenu waliokuzaeni, muombee msamaha na familia zenu, waombeeni msamaha na Waislamu wenzenu wote. Kama hujui kumtenga mmoja mmoja kwa umaalumu wake, sema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat man madha minhum wa man huwa at innaka rabbuna sami'un qaribun mujibud da'wat. Sema maneno hayo na Waislamu wote watasamehewa, kwa sababu Mtume kasema hivyo. Kasema hivyo Mtume, anasamehewa hujaji na anasamehewa walioombewa msamaha na hujaji. Faida ya nane, na kwa maslahi ya wakati nitaishia hapo inshallah kwenye faida nambari nane. Faida ya nane, alfadhlu samin liibadati alhaji. Faida ya nane ibada ya hija, ndugu wa Islam, ni taalim. At-taalim ni kusoma. Ukienda hija unakwenda kusoma, na nyinyi mnajua nyote, miongoni mwa wasaili za ilmu ni kusafiri, miongoni mwa nyenzo za kupata elimu ni kusafiri. Misdaku dhalika kaulu nabii sallallahu alayhi wa sallam, kala utlubu ilma walau bisin. Itafute elimu japo kwenda China, usizingatie China. Al-ibratu bi'umumi lafz la bi'khususi saba. Kwenye hadithi hii Mtume kataja China. Mimi najua baadhi yenu hapa mnakwenda China, lakini mkienda hamwendi kusoma, mnakununua nguo mje kuuza Kariakoo, mnakufuata biashara. Mtume kasema tafuta elimu ejapo kwenda Uchina. Mazingatio ya hadithi hii, yani ma yustafadu min alhadith,
itafute elimu kwa kusafiri. Toka mji wako kaitafute elimu kwa kusafiri. Kumbe kusafiri ni wasila, min wasaili taalim, ni katika nyenzo za mtu kuelimika. Alhamdulillah, kule utakwenda kuona miji sio yako, utaona wanavyoishi wenzako, utaona tabia za wenzako tofauti, utaona tabia za watu tofauti. Utasoma, ala, kumbe hawa Waislamu wenzetu kutoka Nigeria ndio wako hivi. Wale wa Nigeria Sheikh Kiungiza anawajua habari yao. Utajua ndio wako hivi, sio? Ya subhanallah, ni elimu. Mwisho wa maneno yangu na sio kwa umuhimu wake. Na kuombeni musende kuwa mukalliduna. Musende kuwa wafuataji mkumbo. Kalla wa alfu kalla. Mkifika kule sikilizeni viongozi wenu. Kwa sababu utawaona watu watafanya mambo tofauti na mafunzo uliopewa wewe. Kumbe kaja na mafunzo sio sahihi. Ukaona kumbe na ile ilipo pengine mashaka wetu hawakutuambia. Kumbe unapotea. Kumbe unapotea. Hapa nitakupeni mifano ndugu zangu Waislamu. Maka kubaila salati alfajiri. Bado kidogo alfajiri ikimiwe. Kutoka mule msikitini, na kama umebahatika kuswali bijiwari al-Kaaba. Kuna baadhi ya watu hushikwa na haja ndogo. Anashikwa na kutoka mule kwenye al-Kaaba mpaka vyooni na watu wamejaa, utapata tabu kwenda. Na pengine utakuta foleni kwenye kila mlango wa choo kuna watu kama 50. Wewe utakuwa mtu wa 50 kwa nyuma. Sikutisheni. Hadhi hii mas'ala tunuwakia. Tunamuomba Mungu atupe uwepesi tu. Sasa mtu anajua hiyo adha. Utamuona mtu, na tumewaona kwa macho haya, anatoa mtu kichupa cha maji anacho. Anakidhi haja kwenye kichupa cha maji. Akisha kidhi haja ile chupa anaifunga, anaitia mfukoni, panakimiwa swala, anaswali hivi hivi wala hajatawadha. Haya tumeona sisi mara chungu zima, shikadhi wa Arusha muulizeni. Anafanya mtu anaswali ana chupa yake ya mkojo na hajatawadha. Unaweza ukapangana na mtu huyo. Na pengine na wewe umeshikwa haja ndogo. Ukaona mimi najua kuswali lazima nitawadhe. Mtume kasema sallallahu alayhi wa sallama, la yakbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadha. At-tahara tushartu lisihhati sala. Wewe unafahamu hivyo. Mwenzako kumbe amefahamu hamna. Kama umati umezidi bwana tu kutoa chupa tu, na mambo ana plan B mwenzio. Na umepangana naye. Na wewe umeshikwa na haja. Ushamuona kafanya kitu hicho. Usikona kumbe na hili nalolipo hili. Ili kumbe mashekhe wetu tu hawakutuambia. Wametuficha baadhi ya mambo ya uwepesi kama haya. Na mimi ngoja nifanye. Utaswali bila udhu pale kwenye al-Kaaba na swala huna. Hili ni moja kati ya mifano mingi. La tukallidu ahada. Msimfuate mkumbo mtu yoyote huko. Wafuateni, wasikilizeni viongozi waliochukua dhamana ya hija yenu. Wale mlionao hapa, wanaokuelekezeni cha kufanya, piteni hapa, fanyeni hiki, wacheni hiki. Hawa ndio watu ambao Allah amewapa dhima ya hija yenu ya mwaka huu. Dhima ya hija yenu mwaka huu hajapewa mtu mwingine. Afanye atakayefanya, aseme atakayesema, sikiliza. Lakini usifuate mkumbo watu. Vinginevyo utakwenda Makka, unaweza kurudi Tanzania na huna hija kamwe. Umekwenda kupoteza muda wako. Na pengine hija hii uliopewa na Mwenyezi Mungu ndio hija moja tu na ndio ya mwisho. Na wala hutohiji tena mpaka utakufa. Sasa hii ni fursa tundhahabia. La tufawitul fursa. Al fursa la tatakararu. Fursa haiji mara mbili. Hii zamu Mungu kaangalia waja wake wengi sana wapo. Akakupendelea na wewe uwe mgeni wake. Usiichezee fursa hii. Unaweza baada ya hija yako hii ndio basi tena hutopata hija nyingine. Sasa hija hii itunze sana, na eneo la kuitunza hija yako ni kuwasikiliza vizuri viongozi unaosafiri nao. Akulu ma tasmauna
أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل حجنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وعملا متقبلا مقبولا. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة. اجعلنا ممن رمى إليك بسهم الابتهال فأصواب. يا ربنا وفقنا بالدعاء وارزقنا مسرا للعجابة. اللهم أنت المسؤول، اللهم أنت المدعو، اللهم أنت المرجو، فلا يرجى غيرك وأنت ما غيرت عادة الامتنان، ولا ينادى سواك وأنت ما بدلت عادة الامتنان. اللهم اجعلنا عبيد الامتنان والإحسان، ولا تجعلنا عبيد الابتلاء ولا الامتحان. اللهم اجعلنا ممن ذاك حلاوة الإيمان وتمسك بقدم التقى والإحسان. اللهم لا تعذبنا اليوم وغدا بالنيران، يا كريم يا ديان يا حنان يا منان. اللهم أنت المجيب لكل من ناداك، اللهم أنت المجيب لكل من ناداك، فارحم كل ضعيف يعتمي بحماك. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم لا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم يا رب البيت والحرم، يا رب البيت والحرم، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم، يا من يغيث كل من أن من ألم، يا من يرزق الطفل الصغير في الرحم. إن كان أهل التقى فازوا بما عملوا، فمن يجود على العاصين بالكرم. اللهم يا فارج الهم وكاشف الغم، فارزقنا جميعا من كل غم وهم فرجا، ومن كل ضيق وبلاء مخرجا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيمة، برحمتك يا أرحم الراحمين، وبجودك يا أجود الأجودين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.